Naam, habari za wakati huu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania. Mambo yalipamba moto Tanzania wakati vijana wanaojiita Gen Z wa Tanzania walidaiwa kuchoma moto kituo cha polisi Ubungo Kibo. Kabla nikujuze zaidi kuhusiana na taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Vijana wa Gen Z wa Tanzania wamedaiwa kuchoma moto kituo cha polisi huko Ubungo Kibo. Machafuko yamezuka eneo la Kibo mapema baada ya kuibuka kwa taarifa za kutisha kutoka kwa chombo maarufu cha habari nchini Tanzania kinachofahamika kama Wananchi Forum, ambacho kimedai kwamba vijana wa Gen Z wameweza kulipiza kisasi kwa yale ambayo yalitokea wakati wa maandamano. Taarifa hizo zimedai kutokea kwa vurugu na unyanyasaji ndani ya kituo cha polisi asubuhi ya siku ya maandamano nchi nzima. Kulingana na akaunti za mashahidi wapya wanaoibuka, hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka kwa saa kadhaa kabla ya hali kuwa mbaya kabisa na kusababisha makabiliano makali ya raia na vyombo vya sheria vilivyoonekana. Mashahidi wanaripoti kwamba takriban raia 12 siku ya maandamano yaliyopita walikamatwa katika kituo hicho cha polisi mapema asubuhi kabla hata maandamano hayajaanza na kuwekwa chini ya ulinzi katika kituo cha polisi cha Kibo. Inasemekana wengi wa waliozuiliwa walisitiza kuwa hawakuwa sehemu ya maandamano yaliyopangwa na walikuwa wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Kilichotokea ndani ya kituo hicho hasira kubwa na kuzua wimbi la ulipizaji kisasi kutoka kwa vijana wanaojiita Gen Z. Kulingana na kituo hicho cha habari cha Wananchi Forum, inasema ya kwamba vijana hao ambao mamlaka inajitahidi kuwazuia imeweza kuchoma kituo hicho cha polisi. Kulingana na akaunti nyingi za mashuhuda, wafungwa wawili waliweza kuuawa na kufariki wakiwa mikononi mwa polisi ama wakiwa kizuizini katika kituo hicho, ambapo iliweza kuzua hasira na makabiliano kati ya wenyeji na maafisa. Mfungwa mwingine pia anadaiwa, kulingana na ripoti za Wananchi Forum, kuweza kuvunjika mguu baada ya kupigwa vikali na maafisa wa polisi ndani ya chumba cha mahabusu katika kituo hicho. Mtazamaji, chanzo cha habari hizo ni Wananchi Forum kama unavyotazama kwenye screen yako. Nikinukuu ripoti yao, waliandika hivi: Gen Z walichoma kituo cha polisi Kibo, sababu kiliwakamata wasio na hatia na kuwaua asubuhi kabla ya maandamano. Wananchi Forum iliendelea kunukuu kama unavyotazama kwenye screen yako. Mashuhuda wa maandamano wamesema kituo cha polisi Kibo kilichomwa moto na waandamanaji baada ya tukio la kusikitisha lililotokea ndani ya kituo hicho. Kwa mujibu wa maelezo yao, zaidi ya watu 12 walikamatwa mapema asubuhi kabla ya maandamano kuanza na kufikishwa kituoni. Wakati wakijitetea kuwa hawakuhusiana na maandamano hayo, watu wawili walipigwa risasi na kufariki papo hapo, huku mwingine akivunjwa mguu akiwa ndani ya selo. Mtazamaji, haya si matamshi yangu, ni kulingana na ripoti ya kituo hichi cha habari maarufu kutoka Tanzania kinachofahamika kama Wananchi Forum. Ripoti hizo kutoka kwa kituo hicho cha habari cha Tanzania Wananchi Forum kinadai ya kwamba hali iliongezeka sana wakati waandamanaji waliokuwa wakipita karibu na kituo hicho waliporipotiwa kusikia vilio vya kuomba msaada kutoka ndani ya selo hiyo. Walioshuhudia wanasema sauti za vifijo kutoka kwa wafungwa zilisikika, huku waandamanaji wakisogea kando ya barabara kuu na kusababisha umati mkubwa wa watu kuelekea kituoni. Kilichofuata ni mlipuko wa hasira wa pamoja ambayo ilibadilika haraka kwa vitendo. Walioshuhudia wanasema kuwa waandamanaji waliingia kwa nguvu kwenye uwanja wa kituo hicho cha polisi na kusaidia kuwaachilia wafungwa kadhaa walionusurika ambao walipatikana wamejeruhiwa na hali zao ni mbaya. Kilichofuata sasa kimekuwa kitovu cha mjadala wa taifa. Kulingana na kituo hicho cha habari cha Wananchi Forum, kituo cha polisi cha Ubungo Kibo pamoja na magari yake kadhaa kilichomwa moto na vijana wenye hasira kali ambao walisema wanalipiza kisasi kwa kile walichokitaja kuwa mauaji ya damu baridi wakati wa maandamano yaliyofanywa, na pia wakidai kwamba vyombo vya sheria vimeweza kukiuka haki za binadamu. Kuchomwa kwa kituo hicho cha polisi ni moja ya vitendo vya ukaidi vilivyoshuhudiwa katika machafuko ya hivi karibuni ya Tanzania. Jengo hilo liliteketezwa na moto ndani ya dakika chache na kusababisha moshi mwingi kuruka angani, huku wakazi wakirekodi tukio hilo kwenye simu zao. Wengi wa vijana waliohusika walidai kuwa kulipiza kisasi kwa aina hiyo ndio mamlaka pekee ya lugha iliyoonekana kuelewa, wakiwashutumu polisi kwa kuchochea vurugu kwa njia ya ukatili. Mamlaka bado haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na madai ya kupigwa risasi
ndani ya kituo hicho au uharibifu wa mali ya polisi kama inavyodai kituo hichi cha habari cha Wananchi Forum. Vikosi vya usalama Tanzania vimesambazwa katika eneo zima ili kuzuia kuongezeka zaidi. Wakati huo, wanajamii walisema ya kwamba walihofia kwamba jibu lolote kali kutoka kwa polisi linaweza kuchochea upinzani zaidi na pengine kueneza machafuko katika wilaya za karibu. Watetezi wa haki za binadamu wamelaani mauaji hayo na kulipiza kisasi huko kutoka kwa vijana, wakitaka uchunguzi huru ufanyike kwa haraka kuhusu mienendo wa maafisa waliohusika kama ni kweli. Wanasema kuwa serikali ya Tanzania lazima ishughulikie sababu za msingi za kile kilichotokea huko Kibo, madai ya unyanyasaji wa polisi na kuongezeka kwa hasira ya umma dhidi ya utekelezaji wa sheria nchini kote. Bila uwazi, wanaonya uaminifu kati ya wananchi na mamlaka utaendelea kuzorota. Wachambuzi wanasema tukio hilo linaonyesha hali ya kuchanganyikiwa inayoongezeka miongoni mwa vijana ambao wanahisi kutengwa na kulengwa na maafisa wa usalama. Vijana wengi nchini Tanzania wanaamini kuwa wanaonyeshwa isivyo haki kama wavurugaji wakati wa maandamano na kwamba polisi mara nyingi hujibu kwa nguvu kupita kiasi bila kujali kama wanahusika katika maandamano. Matukio ya Kibo yanaonekana kusisitiza hisia ambayo ni kali sana sasa hivi. Cha kushangaza nilichokigundua katika ripoti hii ya kituo hichi cha habari maarufu cha kuaminika Tanzania cha Wananchi Forum ni kwamba hawakuweka tarehe ama kusema ni lini tukio hili la uchomaji moto wa kituo hicho cha polisi ambacho picha yake ni kama unaoitazama walioichapisha. Hawakusema ni lini ama ni siku gani ama tarehe gani tukio hilo liliweza kutokea. Kufuatia moto huo, hata hivyo, wamesema ya kwamba wazee wa jamii pia walitoa wito wa utulivu, huku wakisisitiza kuwa lazima serikali ichukue hatua za haraka kurejesha imani ya wananchi. Wanasema vijana waliojibu kutokana na maumivu makali ya kihisia na hofu, na kwamba kupuuza malalamiko yao kungeongeza tu mgawanyiko kati ya serikali na idadi ya watu. Baadhi ya wazee wamejitolea kupatanisha mazungumzo ikiwa wenye mamlaka wanaonyesha nia ya kusikiliza. Wakati huo huo, manusura wa tukio hilo walidaiwa kupelekwa hospitalini, wengine wakiwa katika hali mbaya wakati huo, lakini mpaka sasa haijulikani ikiwa wameweza kupona au kupata matibabu. Ushuhuda wao unatarajiwa kuchukua jukumu muhimu katika kuunda simulizi ya kitaifa kuhusu kile kilichotokea ndani ya kituo hicho kabla ya kuchomwa moto asubuhi kabla ya maandamano. Jamaa wa waliouawa wametaka haki itendeke, wakisema wapendwa wao hawakuwa na hatia na hawakustahili kufia ndani ya seli ya polisi kama inavyodaiwa. Huku habari zikienea kote nchini, wananchi wengi wanaeleza kushtushwa na ukubwa wa ghasia hizo. Wengine wanalaumu polisi kwa kutumia nguvu bila uhalali, huku wengine wakilaani kuchomwa kwa taasisi ya umma au ya kiserikali, wakisema kuwa kutazidisha mivutano na kukaribisha hatua kali zaidi za nguvu za kiserikali. Taifa linaloonekana kugawanyika kisiasa sasa kuhusu namna bora ya kushughulikia mzozo huo sasa linaingia katika wakati mgumu, huku Rais Samia Suluhu Hassan akijaribu kuleta utulivu na amani. Hadi kufikia leo, Kibo inasimama kama ishara ya kuongezeka kwa utengano kati ya taasisi za usalama na umma wa vijana ambazo zinakusudiwa kulinda. Majivu ya kituo cha polisi kilichochomwa yamekuwa ukumbusho mkali wa jinsi cheche ya ukosefu wa haki halisi au inayofikiriwa inavyoweza kuwasha moto wa ghadhabu ya umma. Kinachotokea baadaye kitaamua kama hiki kilikuwa kipindi cha pekee au mwanzo wa hesabu pana zaidi. Wakati hali ikiendelea kuimarika, Watanzania wanajipanga kupata majibu kutoka kwa mamlaka za kitaifa, uangalizi wa kimataifa na viongozi wa jumuiya, huku hisia zikiwa bado ziko juu na maelezo bado yakijitokeza. Wengi wanahofia kuwa huenda nchi inaingia katika hali tete ambapo uaminifu, haki na uwajibikaji vitaamua njia ya kusonga mbele. Mtazamaji, ripoti hizi zote nilizokuletea ni kulingana na kituo maarufu cha habari nchini Tanzania ambacho ni kituo cha Wananchi Forum, ambacho wengi wanadai kinaendeshwa na Mange Kimambi. Na mtazamaji, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.